nipo na wenzangu kodi festivi pamoja na Bakari Abdalla ambaye ataigiza leo au ataonyesha kama mgonjwa wetu. Leo kwenye somo letu la huduma ya kwanza tutazungumzia njia ya A, njia ya C, A, B, C. C, A, B, C ni nini? Tutaelezea na jinsi gani ya kumsaidia mgonjwa kama ifuatavyo. Kwenye matembezi yako au kwenye ajali imetokea au nyumbani ghafla tu umemkuta majeruhi ameanguka chini au mgonjwa ameanguka chini kama hivi au sema mtu kaanguka chini, cha kwanza kabisa lazima uzingatie kuangalia usalama wa eneo zima lile mgonjwa alioangukia. Kama iko salama, ile eneo halina vitu vya hatarishi, kuna mnyama mkali au hakuna harufu yote ya sumu, kinachofuatia unaingia kwenye hatua ya kwanza ambayo ni A. A ni nini? Tutamkagua mgonjwa wetu kama ana kijeraha chochote ambacho kinachoweza kumsababishia kutoka damu. Kama mgonjwa huyo tumemkagua vizuri, tumemhakikisha hivyo vitu hana, au tumegundua kwamba mgonjwa wetu amepata na jeraha sehemu ya mkono ama sehemu ya mguu, tutafunga kwanza ile jeraha. Wazungu wanaita wanasema na control bleeding. Baada ya control bleeding, tushajizisha vizuri ile sehemu damu endelee kutoka, tunaingia kwenye hatua yetu ya pili. Hatua ya pili ni hatua A. A tutafungua njia ya hewa, kwa sababu unajua mgonjwa ameanguka chini. Kwa mdomo utakuwa umefunga, kwa hiyo tutafungua njia ya hewa. Tukitapofungua njia ya hewa vizuri kama anaonyesha mdomo wa kwanza yetu, tutaangalia ndani ya mdomo wake kama kuna vitu vyovyote. Je, kama kuna vitu, kama kuna vyakula au kama kuna chochote kile kipo ndani ya mdomo wake, tutamsafisha vizuri, tutaamia kwenye hatua ya tatu ambaye ni hatua B. Baada ya kumaliza hatua ya pili ambayo ni A, tumeshafungua njia ya hewa, tumeangalia mdomo wake kama hamna vitu, tunaingia kwenye hatua ya tatu ambayo ni B. B tutaangalia mfumo mzima wa upumuaji wake. Kama anavyoonyesha mtaalamu wa wetu, tunaangalia mgonjwa. Kama mgonjwa wetu anapumua, tutamweka kwenye recovery position. Kama mgonjwa wetu hapumui, tutamfanyia CPR. Kwa kumjulisha mgonjwa wetu anapumua, kwa tutaamia kwenye hatua ya tatu, hatua ya nne ambayo ni C ya mwisho. C tutaangalia mfumo mzima wa circulation yake, nasema blood circulation. Kwa hiyo mfumo wake wa damu tutapima kutumia kipimo cha kucha ambacho ni Salaam test. Baada ya kupima hiyo Salaam test, tutaingia kwenye hatua nyingine zaidi ambayo inaitwa fast, kwa ajili ya kuangalia kama ana matatizo ya ubongo. Hiyo sasa hiyo fast tutaelezea kwenye video inayofuata. Mpaka hapa tumeona jinsi ya kutumia C, A, B, C katika kumhudumia mgonjwa wetu. Umefikia mwisho. Asanteni sana kwa kusikiliza.